Thank you.
Yeah!
يابا Thank you.
I'm gonna lose it.
ndio hiyo moja. Basi. Thank you.
Thank you.
le joueur est tenu.
Thank you.
Tanzania wakishuhudia mashindano haya maeneo yote ya kijiji pia. Asante sana Azam Media, asante sana Christina, asante Malue na timu yote ya kuu yote ya matangazo. Tunawashukuru sana wenzetu wa Azam, wenzetu wa CRB Ima Imanu Kiondo tafadhali na wasogea huku Imanu Kiondo. Asante sana Imanu Kiondo kwa kuisha CRB ndao wametoa wadhamini au kuandalia mashindano yetu kwa sababu hii mfululizo. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Wakilishi kule security, kule security. Kule security. Asante sana shirika. Nakushukuru sana kwa asante sana wabunge kwa kutoa huduma ya ulinzi uwanjani kipindi cha playoff. Nakushukuru sana. Naomba wawakilishi wa Don Bosco Youth Center Upanga, Don Bosco Youth Center Upanga, wawakilishi wa Don Bosco Youth Center Upanga, Don Bosco Youth Center Upanga, kiongozi wa Don Bosco, kama upo hapa tunasogea mbele, basi tupatie kadaya. Asante sana. Naomba Don Bosco, Don Bosco tena panga hiyo hapa, nakushukuru sana. Asante. Naomba wawakilishi pia wa Don Bosco Oster Bay, sema kwa mmoja wa finali zetu na ligi yetu kwa ujumla. Don Bosco Oster Bay kama pala huko na Outlands Fandari, nakushukuru sana. Asante sana Flames, nashukuru utumishi. Mwanza kupita medali na baada kwa kuzo kubela wa wiki wa Kastani. Asante sana, naomba basi kwa karibu sana. Hey, that's not fair, that's
I'm going to go to the city.